PM double three. Bernard Morrison bad. Mamza semani foul. Free kick eneo zuri. Lakini Bernard Morrison aliona anaweza kupaswa kuendelea nje ya 18 Gerard Mkude. Akamfanyia madhambi na mwamuzi amewapa Yanga faida. Aish Manula anawaambia sogea kulia. Bernard Morrison! BM double three. Bernard Morrison anabadili scoreboard. Free kick ya viwango vya kimataifa. Anakwenda kutambana kwa Ben Miwapa hiyo chukua. Chetu chetu. Chetu tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM. Anapunga mkono akamwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Manula mabaki anashangaa. Hana cha kufanya. Tazama ameangalia mpira unakwenda akasema bye.